tuyule amchaye Bwana apendezwaye sana na maagizo yake anyenyekeaye mbele zake Bwana wa majeshi moyo wake ni imara kumtumikia Bwana heri mtu yule amchaye Bwana apendezwaye sana na maagizo yake anyenyekeaye mbele zake Bwana wa majeshi moyo wake ni imara kumtumikia Bwana moyo wake ni imara kumtumikia Bwana nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote kwa maana matendo ya Bwana Bwana ni makuu sana sana amewajulisha wake uwezo na matendo yake ni mfalme na mwenye uwezo uwezo duniani na mbinguni nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote kwa maana matendo ya Bwana Bwana ni makuu sana sana amewajulisha wake uwezo na matendo yake ni mfalme na mwenye uwezo uwezo duniani na mbinguni. Shauri leo umtegemee Yesu atakuwa pamoja nawe katika njia zako jitoe kwake kikamilifu amua kumtegemea utapata mibara shauri leo umtegemee Yesu atakuwa pamoja nawe katika njia zako jitoe kwake kikamilifu amua kumtegemea utapata mibaraka kwa kuwa naye Yesu utapata mibaraka kwa kuwa naye Yesu nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote kwa maana matendo ya Bwana Bwana ni makuu sana sana amewajulisha wake uwezo na matendo yake ni mfalme na mwenye uwezo uwezo duniani na mbinguni
mshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, kwa maana matendo ya Bwana ni makuu sana. Amewajulisha wake uwezo na matendo yake, ndiye mfalme na mwenye uwezo duniani na mbinguni.